Yazali Ali, how are you doing, my friend? Walono mchala mita pabidi Amina Oliotia. Mwenaba nanya contact zange, e namba yange, go to that Facebook inbox. Jengu Gambia, Emmanuel Waswa. Manya genge njini. Oh, you, vituja kukere bisinga kao. So, Bebe Cool, Team Bebe Cool, Team Gagamel, mwebale nyo kugulida Richard Cleberson ni motoka. Mwebale nyo mehulida. La Cleberson yono yomuku wa saji ya watambule nyo Bebe Cool, wadeo for years and years. Oyo day hadi wa Bebe Cool, mumbela yona. Mwebale nyo Bebe Cool, mtima ugo. Uchila ganti, oyagaliza nyoba, no mtu kubanga avudeo, na kuwaka motoka. Very good. Tofana nye kwa lutarogi, nabadeko na emu show ye gulo. Ya wade mkono gwe show, na ajimu wa kugudu Friday. Show nilo kesa lori. But Bebe Cool, thank you so much. Okubanga wade Cleberson Alfad. Kakati, nina umana mwana mwalonu Lydia Jazmine. Naba wanuka Lydia. Naba wanuka Lydia. Gimanya gama tufu bandangiti mgeda vida. Mwana mwalonu, tumanyi mkubi wa miziki. Naku imba kibaita wanko li nakapi yake yaka furumiza. Mwana uyu, azai imbe njima angazi miani yula stio lato mdenyo. Yalimu management ya Bushington, producer. Bushington yono yalita Jazmine na mfula chari. Oduvanyu wa Jazmine kufuku wakabi na salo ni wawukana. Ngo manye mbeda zaba imbe. Chini chita andika chafu. Time wetuka nalanga isemu chifuka chiche. Owo statement mkitegele. It begins when we are us. Then after time it comes to me. Ndiwa mta andika ya blood. Oveja chari uwe. Edam bikolila wamu. Miziku wafe. Emotoka yafe. Chafu. If time goes on, nafuko wakabi. Nala banga kati ya kubeza ogo manager. Chifuka chiche. Ai. Kukukua ya galiza mbiku gaina. Edoge ni kubaza nga basi nga bagena ba ukana. Nete ba ukana nga basi ali once. Ba ukana ba liku top. Mwana mwono ni ya ukana neja ne Bushington na agenda. Bakutiki suwafe ni wachogera konti dala. Mwana wangela agafude ku Bushington. Ni ya aja kumbo. Nange zomu kubachiroza ako wadisa chogera. Nina chiroza ako kwa. Mandaba hafisha nuzi. Mwana kumekin zi my friend. Kumana gamfa mungaro boto. Chizibo kumi ndao. Na hapa aluka na agenda mikono ja ara Kampala. Ani ara Kampala vile ni erwa na gama ti Jazmine ita gala kola. Ara Kampala na amu kuta au na amu kuta. Na amu pepeza. Ogenu kakananga. Chiga anye ni wawukana. Na itake waliwa ande mgirwa. Gomita ande event. So ni yale amani jinga B2C. Na yone chichankala na muko. Ni chigana na ina amu kukula bibi ya kola sente. Ya wadale premiering waka imbako. Na gama nembu tufu nzikiriza. Nejjusa okuviwa Bushington. Bushington yono yali ya mfula chendi. Era abantu batufude chetuli tuno bebaza. Yejjusa isa wazino, oloku manti yafami konanja Bushington. Kubata chakola sente, music ya guwata chata mblanga wachiri. Kwa kaa industry no sinye angu. Mani wa mbani njabu mbula bakula. Habana ba iliba, habana ba katisa wabaina mbibale yu. Basula batunula. Roja, basula batunula. Omuti yadanga manager wa muyimbi, my friend. Zanyino wa muyimbi, nae kwa managing amu kakarono. Simu managing officially, ne mkono gwange. Kale muyamba kwa mtu wako mabaraz, Manifest Africa, Manifest Soyo, muimbi wakabi. Na ye, obona. Ngalire ya tudo, chitilira. That is for artists. Anyway, Yejjusa, katukusavide, Bushington, obo udo kwetonda kwa mchalo yo. Uchiwa chisoboka mudire mudemu kole, because she's your brand, guwa mule itano mfura choli. Yaga ya yogede kwa neko experience, jiasanga mu Coca-Cola, nejomita Coke Studio, evede Kenya. Elanga Bushington yu mkwa jikuwa saganya. Naga mbutufu cha wakabia chileo. Nenga kuna manji gani? Nga Bushington. Katisusu vidanti, the Jazmine nezo kuda mnagena mkoka kola. Omoko kundako. Omimi ya kejidako. Kwe, enyimbe zi mtutezi miandi yune ndala zaze. Zaza badazo kola line Bushington. Niyo kufulefa Bushington. Tewali nyo muziki wakulima kubi. Nange si gulaba. Mwemu gulaba. Yoyo. Bwatu weyetonze. Kampu mule mkatono. Aten komeo. I know you have to come to me every time.